Kohoa. Asante sana baba. Wana Embakasi, simi ni captain wenu wa Embakasi. Sina walinda. Ni baba wino si anafanya kazi nzuri. Ni baba na sasa amefanya kazi nzuri. Mimi ni macho yenu na ni baba yenu. Kama mtu akikosea mniambie. Babu, well done, umefanya kazi nzuri. Baba, nataka mtege masikio. 2002 baba aliwajilia Kibaki. 2007 baba alibiwa kura. 2013 baba alibiwa kura. 2017 baba alibiwa. 2022 mutakubali baba aibiwe kura? Na wale watu, nataka mtege masikio, sisi tukae wana Nairobi. Wanasema bottom up. Kimombo bottom up ni matako juu. Kimombo bottom up ni? Sisi tuko na makende. Sisi tuko na makende. Wakisema bottom up, sisi nasema makende nda. Makende nda. Makende nda. Hiyo ndio taraka. Tuendelee sasa. Let us get together and feel all right.